It's your boy Omena boy and I'm back again. Baada ya kusua kisa sana kugonga video sabali, Embara Mbamba amejitokeza na kusema kuwa ile video alifanya kwa ajili ya kuonyesha kuwa alivyokuwa hawali na si sasa hivi. Je, maoni yako ni gani mpendwa mtazamaji? Na kama wewe ndo mara ya kwanza unaingia kwa channel yangu na kuomba tu subscribe na kumbuka kuponyeza alama ya kengele ndipo utakuwa ukipata notification kuwa kijana wenu amepost kitu fulani baada ya kumdandia mwanadada fulani na hiyo video kwenda online na kwenda file on. He, imekuwa ni kubwa tena bara na si mwanadada tu hadi gram. Naomba tu watch video kisha na baadaye achilia comment yako hapa. Wakenya wamenihukumu, yani alikuwa klabu fulani akilongosa na mambo yakampanda, nyege zikampanda na hapo ndo alifikia. Mimi wako Mena boy, watch this video kisha na baadaye drop your comment tuone ni nini. Wakenya wamenitusi, mafansi wangu wamekasirika, wengine wanasema mimi ni shetani sio kuokoka. Lakini kitu nataka ni ugundue kwa Kenya. Hii video kapura uja comments, angalia the statement of the song. Song inasema umetoa hii uchinga ya kufanya fanya video upuzi wapi? Umesahau Mungu kwa msalaba. Umetoa hii uchinga ya kuangalia na kufanya video ya uchinga. Kumbuka kusubscribe. Bye.